Sasa unasikia sasa, sasa ni recruit kindugu. After mingi ya form 1, amekaba kaba tu kidogo hapo form 1 kama unashajua acha ujinga. Tuende hivi nikuoneshe mali doi na to. Na usiambie moko. Sasa yana rada, yana dhani tu nampeleka nimfundishe kuendesha nduzi nimuingize stage saa. Jamaa ana nimelonchiwa nduzi yangu na cheki. Sasa mimi ni mngoraje. Hata yeye unajua kuanga na rada tu nilikuwa. Nilikunianga ndo nibambwe ndo nibaiwe nduzi. Situenda yeye na mbaya Del Monte jua kunyange mbaya Del Monte. Hadi nishaanza kumfundisha kulaja. Kulaja hapo tu namuonesha wewe tulia hapo. Mimi nakupanga. Nimemweka hadi kwa mfuko unaona juu ndugu yangu mdogo. Hautoka nje. Nakuwa niaje? Eh sijui sijui Del Monte sijui ni made mama ni nini hautoka nje. Au sijui ni kuvurugu ama nini. Sasa zini mimi nakuja na tinatisha vurugu. Jenga bouncer ka kitu nini nini. Kalia nduthi tumeenda. Tukitumia tenje pia si tu geuzwa mbo au geuzwa mboga eh. Sasa simu hiyo sinachiwa tukiwa tu tumekalia nduzi amejibondesha nini nini burangu upigwa nyoi unaona au upigwa nyoi nikiona mpigwa nyoi pia mimi yeye nini najua ni vijana watatu na sisi tuko wapi lakini mimi ni mlevi unaona afu si ni wafupi mimi ni mzee lakini unaona sasa unaweza unanikaa si ni watoto kwanza nyinyi rushwa tenje nini burangu pigwa nyoya ameunga chini yeye nimejaa noma piga yeye anaenda kurusha ngumi pigwa pia mimi nimefinyiwa ni upigiwa tenze na mkoro hadi ni sis au nipigia aniambia kindugu ameingi burangu au genya kakuna mtu yote hadi mwenye hadi news ningekuwa na uwezo naweza leta bro yangu nimrudishe ingewezeka ningefanya hata nasema ngeri ingekuwa ni mimi dead Yakani sasa kuibia. Niko huko nje. Wewe nisamehe tu. Karibu sana bro kwenye Tales by Titus 254. Hapa ni nyumbani tupa hadithi haziishi. Mm. Tunapenda wageni kama wewe kila wakati. Hapa ni chai tu hatuna lakini tuko na uwezo wa kuweza kupumua. Chai tutakunywa lakini sawa? Sawa. Na kuona umepiga para fulani hivi. Yeah. Imeandikwa ndiko Apex. Yeah. Apex Mirage. Ah watu wache tulipa manze. Hii yeah. Advert waje tulipa lakini sawa tu. Watu wa Apex kama mko pale nje na muone hii advert yenu mkuje mtupe advert hapa haraka. Bro, uko fresh lakini? Niko fit. Cheki pia t-shirt imeweza. Yeah, shukrani. Kutulia tu. Tulia tu alai. Hakuna haraka. Mm. Nimekuona uko na anchor. Yeah. Ni anchor. Yeah, ni anchor. Tan tu kidogo tu. Eh, hey, ni anka manze. Ndio. Hii bro inamaanisha nini? Aiyo do. Hiyo nilichorwa na Mori wa Mai na bado kuna shughuli ni upiga kufanya nini? Oweni yeah. Wale ambao uchora tat? Yeah. Unachoranga tat? Yeah, hiyo tu ni bado side hustle bado. Okay. Juu mimi ninajua mimi bado ni artist. Wewe pia unajua kuchora. Wa kuchora. Yeah. Ah tutapata hiyo riba yeah, na graffiti zote. It's okay. Maybe kabla tuanze show bro, kuna mtu amekulazimisha kuja kufanya story yako ama uko willing tu kuweza kupeleka vijana? Niko willing. Niko willing kupeleka watu na rada tu. Yeah. Waambie huku nje siku vile life iko. Uh-huh. Vile life imenipeleka huku nje unacheki. Wallahi. Hivyo tu. Okay, to my viewers, kitu cha kwanza kabla tuendelee sana, all my new subscribers, make sure kwamba umesubscribe kabla tuendelee. Nakupea 1 second. Alafu enda pale chini teremka ingia pale kwa notification. Guza notification. Bas, bell iko on. Alright. Alafu piga share na upige like. Ikiwezekana piga comment na utuambie mara yako ya ngapi kuingia kwenye hadithi zetu. Alright. Asanti sana bro. Kwa majina kamili mimi naitwa Titus Lusega. Mm. Labda tu kwa niaba ya mtazamaji. Uweze kumueleza majina kamili ni nani. Umezaliwa wapi. Ukalelewa wapi. Na maisha ilikuja ikabadilikia wapi bro kujikuta kwamba umeingia into crime at a very young age. Niko majina. Mm-hmm. Kwa majina naitwa Daniel Karioki. Nimelelewa mtaa inaitwa Kariobangi ya Zinbangu kama mnaijua. Huko hadi ndo nimezaliwa, nimelelewa huko. Lakini sasa kuna ka kijiji kaji cha tu majengo. Ka kijiji tu kamoja kapoa lakini kako na mambo mimi. Yeah, inaitwa Majei. Mhm. Sasa hapo mimi nimesomea huko, nimechopia huko, Raiman nimesomea huko. Seko, mimi sijaenda boarding.
Nimesomea tu kwa bado shule inajita Mwangaza iko tu hapa Rounda karibu na karibu angi. Kondo nimegrow here. Familia yangu wenyewe ilikuwa tu ni familia tu iko na uwezo lakini wewe unajua tu vile mtaa kuna kuanga. Ni company hivi. Mimi nilifika chuo form 3. Nimechoka after nimefika form 3 hapo ndo nilipotea anga walai maisha yangu ikaanza kuwa mambo mingi. Nilibaiwa nduthi na mother. Nilikuwa na dengi tu nduthi sana. Jawa mori wangu wengi wako na manduthi, naona. Sasa kwenye ile harakati nafika di mahali naipa mtaa, naambia mwana, naambia mkoro mimi na day 2 senke na day senke. Takuwa ni aje, fanya aje, maliza shule kwanza. Takumanda kubaiya ndu. Sasa mimi kwenye harakati nishayo si ile tu kumpiga tu ground. Mama yenyewe niko sawa, basi fanya aje, acha nimalize form 4 utanibaiya. Sasa nilikuwa na murio mmoja wa dando. Mwetu lipata nanganae chuo kwanzia form 2. Jumia yenyewe nimefika form 3 lakini nimesoma shule 4. Na cheki. Mokoro alikuwa ananiambia ndio jitafutie shule yani. Ni ile tu kwa tu kichwa ngumu hadi Mokoro amechoka na mimi. Alafu niko na bro mdogo. Nimwacha na mvua mbili. Sana dai ni kwa good example kwa bro lakini sasa hizo siku nilikuwa niko kichwa ngumu yani Mokoro akiniambia hivi namrudishia unaona. Nikidai kitu jumi ndio first born. Lazima nitumie ati nguvu kichwa unaona. Sasa ni kwenye harakati ya form 3 hapo. Nimeambia Mokoro acha nimalize form 4 basi utanibai hiyo nduthi. Sasa ni kwenye harakati sio unajua ni day school. Nikitoka na bag napiga nguo za mtako kwa bag. Plus hadi leather. Kumbe nilikuwa naenda nini? Nikaa tuseme driving school ya nduthi kabaridi sawa. Siingii chuo, unacheki. Kwenye harakati tunafundisha huo mori wa mine kumbe tu nikaa ni kuni recruit alikuwa nani recruit naona. Tunaenda tunashika vitu za watu na kwa tunaenda hivi tunabeba manyoi. Lakini sasa ndo alikuwa amebeba manyoi. Ananifundisha kuendesha ndu, yeye kitu akosani kuendesha gari. Anafundisha kuendesha ndu yeye kwenye harakati kafika ngamali hadi nimepanga mtaa. Kama mwezi hivi. Mkoro ajui mahali niko, unaona? Lakini sasa anauliza mamori wa mine, sasa ikabidi kuna mdem fulani alikuwa mdem wa mine. Kwa ndo tushenda naye dando, kwa boy. Yeye ndo upeleka ngamokoro na rada. Labda Dante labda ako dando. Juko ndo upenda kwenda kuficha white. Sio kama na Mokoro. Mokoro yeye inakuwa ni mambo mingi nini nimepelekwa hadi kwa Ronji 4 yani kwa chief. Inakuwa ni mambo mingi mimi naonesha tu aje mimi na dai tu nduthi. Nikakuwa nimefinyiwa huko kwa chief na unachekesha mimi ni msembigi. Nimefinyiwa nimetiwa masanse ikabidi tu nimetikwa. Kujifanya na si ati nimeti. Ni kujifanya tu nimeti sawa. Jionye mimi na dai nduthi. Mamori wangu wengi wako na mandu. Na wao ndo wananiharibu na nisha hii nini nini. Kwanza ule wa dando huyo. Alikuwa anitangua palito, siwezi kudanganya. Kwa tunaendanga na yeye, yani hatukuwa isoma. Na mimi nilikuwa nasomanga wala nikiwa Raima. Ilikuwa tu fine. Tumeenda hivyo dando, kwanza tumeanza kusinachi matenje, unaona? Kuingia kwa nyumba za watu kupiga makoto. Sasa mimi naona hii ni doa haraka na Mokoro ana rada sidai kukaa kwa Mokoro. Toka hapo tu hivyo kiujinga ujinga. Ni watachuo. Naanza kujitafutia sale yangu huku inje hadi bro yangu tusipatani na Mokoro. Kwa sababu sasa tulikuwa tunadunga hapa hivi kasa. Umo na hapa Ruaka. Hizo ndo zilikuwa shamba zangu. Sasa nimesharekrutiwa mimi ndere. Mimi dereva. Mimi niko na mengo, yako na mengo. Mengo sasa si mengo si ninyoi tu mimi nimeweka hapa kwa side cover ama kwa gambu tunaona. Na kwa ni tunaenda wewe ukiona file unashuka. Unachukua kila kitu. Ikikuja ikikuwa na mambo mingi mimi nashuka. Tunamalizi. Sawa. Na kwa tu ni hivyo na do zinakaa, yani do mobs zinakaa lakini aduki angalia, wewe ni mali zinaenda unapata kitu kama mmeshika simu ya kwa duka inatoka kimia mnaenda mnauza kidhati mnagawana miti 13 15 15 hizo hadi nduthi alone ilikuwa ni 15k jadi ndio sasa nichukuliwe alone ilipanga mali ni ubambo na Mokoro aji mali ni huyo kijana aitwa Palito au Hepa mimi nabeba kirani unaona hapa tu Santon ulikuwa umefanya nini silikuwa tumemaliza tenje. Ili happen aje, tupe hiyo scenario. Sasa,
hadi ilikuwa ni magizi. Tuko wapi switch? Sijui kama unajua unajua switch launch hapo. Mm-hmm. Parking tu tumeka hapo nduzi hapo hii. Jaba inatubamba tuko hapo ndani tuko wawili ile mademo wawili. Inakuwa yeye mori wa mama inovuta mafegi hata nichukue fegi hapa hii. Si ameenda amechukua fegi. Kidogo kidogo sijui kuna bouncer alikuwa Muislamu hapo alikuwa mori wetu sana. Mori wangu sijui hapo nje nasikia ameanza kuvurugwa sijui na watu wa nduzi. Kumbe ilikuwa ngani si mtushaifa. Tutaifanya au mcheki saa. Simi nimetoka nimeacha madema hapo ndani. Kutoka hivi nje bado naona hiyo bukla kuna watu walikuwa wananijua mamori wa mine bado wengine hata kasi wa mtaa. Wale mnajuanga tu unaojua kwenda dunda kila Sunday hivyo mnajuana. Sasa wamenipiga booster juu mimi sidai kuonesha rada ni gani. Mimi najua yenyewe kamenuka unaona? Sidai kuonesha rada ni gani. Sasa ni tuko na nduzi yetu moja hapo. Mori wa mine palito nionesha aje najua hadi mireza watu wafua juu pia walikuwa na nduzi tumewafuata mbio mbaya. Kufuata mbio mbaya. Tuenda nje nikaa tunashuka Kiwiruru ama sijui ni Kiusanto nuko sini tumewafuata. Sasa unajua huko ni mtaa kwao wao wanajua rada. Sio tujui nje. Situfika mahali kuna stage hivi hapa hivi ni stage side na stage side. Na tuko walevi. Tupiga bump. Ile nduzi inadunda. Eh hey, kidogo kidogo tunaiamusha. Sasa kwenye harakati ya kuiamusha hatuonangi vile wao eh. Na kwa basi turudi tupata tu naone next Sunday. Sasa kwenye harakati tukirudi na kuadi tushachemuka, tumekasirika, nini tufanye aje tafute simu mbili ta. Twende tusirudi club tafute tenje mbili tatu tuende kaa tumeenda maeria. Tutajua rada ni gani. Tuchukua ya kwanza. Ya kwanza tunachukulia ngadi hapo stenje. Hapo stenje hapo hapo kasa. Hapo tu kila live tunamaliza hapo. Hapa hivi sasa before ufike hii hapa siji ni waumini, waumini iko hapa. Mhm. Hapa pale ukienda ukienda ngumba. Bas. Hapo sasa ilikuwa ni ya kushukia jua kwa pavement. Sasa yeye ushuka. Anaenda na nini? Alikuwa ni madam na wako na mtu wake. Sasa inakuwa ni aje? Hey, hii lazima niweke nduzi stand tushike wote wawili. Ile kwenye harakati ya kushika wote wawili mzee, huo kijana autosoma wao ndio hadi kwa mzae ni kijana autosoma kuja kani nimetoa nyoi yeye nini nini leta kila kitu kona mori wangu huko anangana na ule demu sana na mimi ni mdogo yeye alikuwa ngani mtu akona mwili bi sasa juu tuko walevi tuli bala yange shika boy mimi nishike demu yeye ushika demu mimi nashika boy sasa si boy huko maana mimi fala kwenye harakati yeye mengo imeunguka kwa roho. Na kitu 5 hapo ya mchana ya asubuhi na giza ya kwanza ile asubuhi watu wanaenda mboka. Hii manduru mahala mzianza kupigwa watu manduru wewe hizi nini nini na nduzi iko kwa stand kwa Dion. Sasa mori wa mine anaona anga noma. Sieni akalie nduzi wala yani asirani unaona. But mzuri matrafiki wanakuwa area. Lakini huko nimeguzwa gu. Na tenje niko nayo mengo ndio hiyo hapo. Wamekugodha. Mbaya nimegodha aje. Peleko hapo kasa. Hapo kasa. Bati mzuri. Sinze tu kuni. Ile ya kwanza ya tulikuni ya iku husawa. Jujue niyo masa. Na tulikuni hapo stenje. Hakujua radani gani. Jumulenda hivu mkitoka na highway. Sasa huyo mbleina. Mwenye amenileta. Ya lisema aje. Tulikuwa foot on foot. Ni kuchanga ni kuiwa. Juange sema tulikuwa na senke. Inge kwa sindo tulikuni ya ingi. Tunge panguzeo shonde yote. Naona. Inakuwa pigia watu wenyu waambie umeshikwa ki. Sasa naona we nikipigia mkoro na hadi tumekaa karibu hadi miezi mbili na hata juma lini huku unacheki na muonesha ngadi sina haja yake. Niupigia mtasi. Na kuwa wini rada ni gani nimebambo wala ina noma aje ngori naye nikiberiti wajua vile utaambia mama ukama. Sasa si wao kuja. Mimi mwenyewe mtu angarani siwezi kudanganya ni shosho yangu. Jumokoro alilia yezi tu adu yake. Sisi wangu wako na kakitu wale, wako na shake nini, sawa na cheki. Auto waka kitu, sijua ubongano siyesa ama ni nani hapo. Do ilitoka, do maziwa mrefu ilitoka. Na ujue siya tinilishikuwa na nini, na nduzi. Na tenje ilirudi, saa. Jutenje tukuenda na. Sikuanza ni do itoke, lakini sikutoka hiyo siku. Sikutoka hiyo masaa, nilikani kakaa. Adini wenda mtaa one man. Juu kila mtu ingeingia mnyaa na baki hapo inabidi. Tumeenda tu hivyo tu na mnyaa. Lakini saa juu sitaki kuenda mtaa. Yeye anionyesha ndio. Na muonesha aje wenda kupata huko na kama. Sasa nataka kwenda kwanza
kudunga umuri wa mine uli niacha rani wewe taka nende ni mdu nijue radake ni gani. Sasa lakini sasa unajua tu sio tu nisikize fanya aje mimi kaa ni pikipiki unataka mimi nitakubaya yako sawa achana hata na hizo shughuli za loan mimi nitakubaya na uni hakikishia au ni baya ya mine after siku tatu au ni baya boxer tu iende hapo tu nini ruiru hapo kwa kampu nikabambika kumbe sikuwa najua sasa hiyo hiyo sasa ndio jembe walai unaona hiyo sasa ndio imeniharibu ni aje. Sasa kuna ubro yangu mwanako class 8 mimi sasa niliachia form 3. Niliachia chuo form 3. Sasa ujoin. Mimi bado tu niko wanadhani ati niupiga shughuli ya nduthi ati yo nini nini. Mimi sasa hadi nishakomboa hadi kieza sasa. Bado sasa hadi tushasikizana ule mori wa mimi sasa nduthi ni mbi. Yako na yake hiyo alone yenye alipatch nayo. Sasa mimi nimebayo yangu ya cash. Sawa. Inakuwa ni aje leo tunaenda tunakunia na hii. Tunabadilisha namba sawa tunachukua hii namba tunaweka kwa hii tuna tunakunia naye tunaenda leo tunaenda huku kasa kesho tunaenda hivyo umo tutaka umo tu kesho tunaenda nayo ndo vingine hivyo hivyo sawa lakini tulikuwa watu wawili wawili sasa inawasikia ilifika kama hali niko na nishakuwa yani shakuwa bazenga dadi nishajua rada ni gani sasa ni kila mtu basi atafute makanga wake basi utafuta makanga wako sikuwa na nduthi na mimi nitafuta makanga wako. Sasa mimi nichukua ndugu yangu mdogo. Sasa unasikia sasa ni yule recruit kindugu. After mingi ya form 1, amekabakaba tu kidogo hapo form 1 kama unashajua acha ujinga. Tonde hivi nikuonesha mali doi na to. Na usiambie moko. Sasa yana rada, yana dhani tu nampeleka nimfundishe kuonesha nduzi nimuingize stage sasa. Jamaa unanimelonchiwa nduzi yangu na cheki. Sasa mimi ni mngoraje hata yeye unajua kuanga na rada ti nilikuwa nilikunianga ndo nibambwe ndo nibaiwe nduthi. Yeye alijua hiyo nduthi nilibaiwa na mnya ndo nipige nayo mbo. Nikamwonesha aje aenda kufundisha kuendesha nduthi. Ndio pia shosho kubaiwe nduthi ya. Lakini tuende hivi nikuoneshe rada vile kukua. Hai tu enda hapa hivi Mirema, Mirema hapa. Tumeingia nimepiga bia mbili kwanza. Si nimechemka. Rada kindugu tuende hivyo turudi mtaa. Kwenye harakati ya kurudi mtaa nimeona tu imecheka, nimeonesha aje hebu fanya aje. Hebu kaa hapo kwa nduzi, tulia daka mo. Si nduzi yangu ilikuwa tu na nyoi tu obvious. Hapo kwa tank. Si ni utoa tu nyoi, alafu nilikuwa na gambut nikijua naenda kazi. Mtu anyoi naipiga kwa gambut. Si naenda najifanya naongea no dem. Hapo sando bro yangu au jua shughuli ni ufa. Huo na nimemshika, nimemtolea nyoi sawa. Ni moja bigi. Nimemtolea nyoi, muarrest nini nipatie kila kitu, nitakudunga nipatie kila kitu akanitolea yeye nini tenje, patie nipatie hadi pass kila kitu. Kumwambia ukijaribu kunifuata, utajua. Sasa dubro yangu ndio alikuwa mmoja kama amekalia stand moja amekalia tu. Nikakuja nikakalia nduthi nikamwambia twende, na tukaingia ingi. Ingeingia tukaenda kwa tumeenda kwa broker kia Michael. Patio hapo miti 13. Mpatie kwanza hizo tatu za juu. Sasa usikie mwenyewe ndo kama unanionyesha walai dante ndio shughuli unafanyanga walai na unanionyesha hai. Kuna vitu vingine huwezi kwa stage. Inakuwa fanya aje. Kesho 5. Ndakami hivyo saa juu mkoro hizi deni tremge huko chini. Wewe ndakama. Kifika 5 ni kuchuni. Patani hapo juu. Jumajei hiyo majei yetu ilikuwa ngani hivi. Uko chini alafu sasa kuna hapa juu. Sasa namwambia ndio nitakuchunia uamuke ukama. Bado usiende tu. Wewe watu uni. Sasa nikaanza kumpeleka na ile vako yangu. Vaa uni lakini upige nguo hapo juu. Ni kwa nini nimemkujia hadi na helmet mbili. Yake na nguo juu najua nyewe ndugu ya. Na ako juu. Ai si tu enda hivyo. Tunakunia na buru yangu. Tunakunia na yeye. Anaacha chuo akiwa form 2. Sawa. Pia anaanza kulia anataka ndu. Sasa nikaona huyu akisema akianza kuleta hizo vako atahus pande yangu na mnya. Unaona? Namuonesha ngazi, fanya aje juu umefunga chuo kwanza. Hebu tuende switch kwanza nikuoneshe club. Nikuchezee na rada nikuoneshe. Wacha utulie sawa, wache mambo mingi. Nduthi utabai. Wadi unaweza kukubaya nduthi ya loan GDP. Si lazima usumbue mkoro ama mnya. Unataka kutuchachishia nini? Situ enda yeye na mbaya Del Monte jua kunyange mbaya Del Monte. Hadi nishaanza kumfundisha kula ja.
kuna jabu hapo tu unamuonesha wewe tulia hapo. Mimi nakupanga. Nimemweka hadi kwa mfuko unaona juu ndugu yangu mdogo. Hautoka nje. Na kwa niaje? Eh sijui sijui alikuwa sijui ni madai mama ni nini hautoka nje. Au sijui ni kuvurugu ama nini. Sasa si mimi nakuja na tinatisha vurugu. Jenga bouncer ka kitu nini nini. Kalia ndudhi tumeenda. Tukitumia tenje pia si tu geuzwa mbo. Au geuzwa mboga eh. Sasa simu hiyo sinachiwa tukiwa tu tumekalia ndudhi. Sasa inakuwa umesnatch simu unacheki na pia mimi najinao na nimeelewa. Kalia ndudhi, kalia hapo ndugu tu ni kuifuata kuifuata, kuifuata kuifuata. Ai, mimi nakwambia tu pigwa box. Mimi hapo sijui hadi nikwambie nini walai. Tu pigwa box. Ndugu yangu nini tumearrestiwa sasa ni kila mtu nini kila kitu ito. Ama vijana hapa hivi madhara kila kitu itoke nini nini. Je tulikuwa tunakunywa hapa Johnny Tavern. Kila kitu itoke. Eh bro wangu sasa anaona pia tipia anajua yani ati mimi ni bazanga mimi ni booster juu. Eh si unajua. Amejibondesha nini nini. Bro wangu pigwa nyoi unaona. Au pigwa nyoi. Nikiona mpigwa nyoi pia mimi yeye nini unajua ni vijana watatu na sisi tuko wapi. Lakini mimi ni mlevi. Unaona afu si ni wafupi. Mimi ni mzee lakini unaona sasa unaona nikaa si ni watoto. Kwanza nyinyi. Rushwa tenje nini? Bro wangu pigwa nyoya ameunga chini. Eh nimejaa noma piga eh naenda kurusha ngumi pigwa. Pia mimi nimefinyiwa. Nimefinyiwa mbaya sana. Pigwa hapo kwanza kuna boy alikuwa na hockey stick. Au niekele yangu ndio nivunja ngame. Yeye ndio nivunja ngame. Hadi ni bahati. Nikadoze new dim. Hadi tujipata. Mimi tujipata osi. Tunajipata ngapa inajitaje ni huruma nasi. Tujipata ngapo huruma nasi. Dok kidogo naambiwa yeye mimi niko fine sijui nimepigwa ma brace kwa meno ni ma dent tu kidogo kidogo. Eh wauliza ndugu yangu ako wapi naambiwa sijui ako amekwa sijui nini ampelekwa Kenyatta sijui nini. Sasa kwenda kumcheki mkoro wa driver kuza. Naona. Niliambia peleka ndugu yangu kwa wizi ume recruit ndugu yako mdogo umfanya aache shule. Sasa nikaanza kujiwekea lawama unaona. Mkoro akanionyesha dia driver kuzangu niingie. Yo masaa tu kuingia sasa si unajua ni mimi bado niko nafani kunywa madawa. Juu nimeumizwa mimi ni antibiotics. Nifunge hiyo shughuli ya madawa naenda kwanza kwa wines na kataje. Na kata kwenye harakati ya kukata sasa si ni kwanza saa tena kuchemuka kuibia watu sasa hadi sidai ndugu. Ndanga tunachukua tu nyoi na jipin tunaenda tu sasa ni kuibia tu watu kwa roho. Juu unajua kijana bill lazima itishwe. Na mimi samii nilikuwa najiegea kila kitu kwa roho. Nini najiegea na nikana kana za baba kila ki. Niupigiwa tenze na mkoro. Hadi ni sisi au nipigia. Aniambia kindugu ameingi. Burangu wa ugenya. Saa 5 na dakika 13. Usiku na cheki. Sasa kitu ilinijalisha noma mbaya. Sasa after hapo sasa si nikukatu mahali tu hivi unawaza sasa utafanya nini? Sasa unaona kwenye harakati kuchanganikiwa sana ndo una hadi akili fanyi vizuri unacheki. Sasa ni kurudi taa sasa zile mbinu za kitambo tafuta pilato nani palito. Hey, palito fanya aje tuwe tukaze kabisa. Mimi hadi nimechoka na life tuwe tuka. Tuwe tukaze. Kakuwa ni aje sadi atubi masimu. Jiwesi unajua kuendesha gari. Na mimi bado. Yeye ade ni boy tu mjanja alikuwa wewe unajua mavijana wa dando vilokuwa ni mavijana tu aja. Mfundisha shughuli ya kuunganisha mawaya nini vile kirai inaweza waka. Akanionyesha shamba pale Nasra hapo hivyo nyuma ya Malusi. Tuendaga tunatoa gari mbili kwa parking. Ka Peugeot kamoja na ka Probox. Leo siku moja gari mbili. Peugeot Probox jioni. Tunakam tunazisunda mahali fulani hapa grawe ya Bangu. Sasa hapo. Sasa ni kuzitafutia mjae. Tukosa mjae. Kama hiyo pijo tulikosanga mjae, ikabidi tumeipeleka hapo la itika tuwekatu, unaona? Hiyo katu wakatu hapo kwa bezi za chuma. Mnajengwa dozenyu. Mnaziuza na tani, mnajengwa dozenyu, mnabadhuriana, mnagawana. Ikakuwa tumeiba gari kadi nne hivi. Zimeiva, rada imekuwa safi aje hadi umeona aje. Hiyo ni rada. Sasa tunaenda hadi paipu.
Sasa tuendanga sasa pipe tunaona kuna rada afu mamwewe ni wengi. Ikakuaniaje hiyo hiyo na hasira hiyo hiyo. Hiyo na hasira hiyo hiyo tu guys tumerudi. Kwanza ilikuwa tunaendanga mchana na najisafisha najifanya tu ni mtu wa Bolt. Na cheki. Umbeba mjai kumbe huo mjai ni makanga. Tunaingia. Unajua hapo lazima uingie usign nini nini naingia. Naangalia rada hii gari imekaa hapa siku mbili. Tunarudi. Hiyo tunairudia jio. Sasa tulikuwa tunaendea Haria. Sawa. Hiyo siku tumeenda. Nikakuwa ni aje? Mori wa mine. Eh, hatuwezi enda na nduzi ya mine. Fanya aje. Na yeye pia akasema hatuwezi enda na nduzi yake. Unajua mali tunaweza toa senke? Kakuwa hisi ndio. Mimi nikamwambia hai, mimi niko na mamori wengi wako na nduzi. Niyo ndatafuta mori wangu fulani tu amo kama. Kamaste. Ada pia alikuwa anajua shughuli ni ufa. Watu wachache ndio walikuwa wanajua inaonyesha ajira. Ada mimi nakujenga maziwa kidogo na hadi na dai niendelee shughuli fulani. Ada tu ndio via getaway. Mimi nakukanja alafu nakuletea before saa 10 ya usiku. Basi saa 10 asubuhi ndio nimekuletea senke wewe tulia tu ushikisha jaba nitakudungi. Ya kwa senye saa. Tukaenda hadi naye kwanza tukamochewa fika saa 2 ya usiku saa 3 hivi. Kamjenga do zake sisi tukaingia tukaenda mboka. Ya kwambia siku. Sasa nini kirais tumeingia, mimi nimeingia. Nimepack nduzi, nduzi iko inazimangwa. Ulikuwa unaipiga stand ya kando. Unaiweka neutral, alafu nduzi ya mine. Nduzi ya mine si lazima kifungu. Kishangiza kifungu unaweza toa lakini iko on. Ignition tu iko on, unaipiga stand iko neutral. Ya ameenda, kwanza si ameenda kijana. Fanya vitu zake fungua gari, si mimi nakaa mna unaunganisha. Yesi anajua kuendesha gari. Si mimi nakalia nduzi yangu. Tunapatana mbe. Sasa kwenye harakati hiyo denda huo si sijui ni kali kwa ametumwa. Najua gate ni mbili ya kuingia na kutoka. Ule nda huo ile gate ya kutoka au kam. Sijui alikuwa kam kuongea na nda huo mwingi au mwoko. Anadunga huo boy akiwa hivi kwa kirai ndani sijui anadunini. Alikuwa nishamaliza kuchunisha gari balange kalia eh. Si nikuulizwa rada ni gani nini kwanza unajua hii hali hadi ana obvious anajua mwenye hiyo gari. Kumngora siji eh imekuwa tena ni mambo ni vurugu tena ameanza kufinyia. Ndao si utoa ile rungu yake ameanza kuchachisha nini ule masai mwingine ndio pia anakuja. Eh mimi naona siwezi mwacharani. Hadi gari ya changarani siwezi mwachara. Kimbia anajaribu kimbia hivi kwa ndati nene tufinyio ndao. Nimetoa nyoi. Nini we? Sasa si ni maalam zimepigwa na sasa mkoko esto ndani gate zimefu. Sani kukimbia tu mimi nakimbia hivi ni ubambo. Yeye alikuwa ashabambiwa mali kaa pale anapigwa getheri hapo. Sasa mimi nimeona hapa iwezi ni route 11 hadi senkea muri wa mine nimeiwa. Nikukimbia. Ni ubambo pia mimi. Sasa yule anapigiwa pale mimi napigiwa mali kaa hapa. Lakini sasa unajua hapo ni mama Lucy. Na kuna kuanga na maepi. Wanakuwa karibu. Hao ndio tutoa rani. Wokuja kaa tumeguzwa designer hadi tunafanana mnakaa wa China unaona mmefuraje mnafanana mnakaa wa twins mbaya mekalisho TV madume pigo umetolewa dilo ni uko na short na kile za kiamine unaona helmet nimepigwa dino imepasu sasa tumekalisho tu chini mnaweza tu maswali hata uwezi banja huko tu hivyo walai unajitetea walai acheni hizo nini nimeona hapo Muislamu mwingine anajua eh walai Muislamu anajaribu kumongelesha wapi nini eh maepi wa umok tenje inapigwa sasa wanapiga simu sasa hivi nadhani wanaita grandi masanse hajalikuwa anajua kama masanse ni rada safi wakikam atukifika tenje tutato umambaru ndo ukuja mambaru amemuo kinakuwa eh kwa hivyo wao ndo naibanga magari huku mimi nijua walai kama ni hao mambaru amemuo kwa walai alafu ninaambuaje tumeingizwa kwa boot. Na hiyo senke naye ikapigwa kwa grandi juu. Unasikia mpaka wa leo hiyo nduzi yo boy. Ayejai julikana mali endanga. Na bahati kuanga yake alikuwa amechorwa. Sasa hiyo bidii ngadi ameenda exile. Juu mwene alikuwa alienda akaandikisha ubi akasemaje? Huo anataka kumpona ndu. Na ni ukweli aje vile kulienda lakini alikuwa anajua tumeenda mboka. Sasa ndio au ingia Dandora crime free anaona wale story vile kulienda. Naona nyenye tuliguswa gu. Wa vijana wili wanatupeleka hapa Burusi hizo.
kwa room fulani hapo mmeko hapo room imejaa maji chini mzee kiti ni mbili na ni za chuma. Mmekalishwa tu hapo kuna njavi aje na mmepigwa mnatoka madamu patiwa simu moja moja kila mtu. One phone call pigia mtu mwenye atakama kusaidia. Samis yuko in good terms na mkoro wa mine. Sistangu tu ndo alikuwa anatoa ngarani mpaka wale mdem ni kwa nimemtambua mbaya. Mchuni rada ni gani wala sistangu mimi wala mali niko mimi atijika mtaini pata fanya aje. Waambia mkoro wa kamina jo tuko buru mimi nimeshikwa na mambaru mimi hadi mimi nimepigwa mimi hadi sijui rada ni ga. Welcome. Uenda hapo rounda kuna mamurio fulani walikuwa wanabebeanga hapo bado najua sio watu wa nduzi au juana kapo kama maboy wa ubambo au maboy wawili huko mna mkoro wangu inakuwa nyinyi mnafanyanga shughuli na hoka huko ndani siku mbili wote mwa pia ona do na kwa hizi shughuli zenu sijuza kujiongoza ngoza tutaki hata kulwa na mamba unajua kiambiwa hivyo hata ujulikani mali utapelekwa. Kiambondo takulwa na mamba. Ukisikia mtu ameambua, ukiuliza mtu atie kwa nani aliendanga wapi, usikie walikulwa na mamba. Wewe huyo haizi patikana. Wewe uliendo kashono, kapelekwa mahali kwingine, labda katupanisho kakulo huko. Na cheki. So ukisikia hivyo nani boy mjanja unadhani unatevea aje? Mokoro wangu sasa unajua. Sasa jua tu mokoro, huyo ndanga sijua naongea na chief, sijui nini ama MCA. Sijui kulienda kajado kakamu, kakua, hiyo kesi itabidi tu yenye imeangalio, imesikizwa. Jua likuwa ade kututua kesho yake au mambaru, sijua tupeleke wapi. Sasa hitu utolewa hapo, tunapelekwa sasa tenje. Hapo ndo ni ubambika. Lakini zata kwa umebambika, hiyo ni ngori ni kiberiti. Afta kutoka hapo. Ndonyo, napeleka nguwa ndonyo. Wait, kabla tupeleke ndonyo, turudi pale kwa mambaru. Wakati mnashikwa mnaingizwa pale kwa Subaru bro. Ni experience gani mlikuwa nayo kwa ile Subaru? Hebu pe mtazamo ndani la. Hapo na kujua pale ndani kwa Subaru huu kuaje? Hiyo ni Amari kwanza. Ni gari na ni Amari. Ah. Na Subaru ijaangi na ni ride expe. Ukiingia hapo utalipa fare do mingi sana ndio utoke. Ni tangu ride expe. Wewe juu hapo ndani lazima uguzwe gu. Sawa. Dua nduzi hata wangesema kuangalia nduzi namba tu kwa tumebadilisha unacheki obviously ngori hotel kumetongukia hivi mavi hapo ndo tumepigwa lakini bado masansi watu sasa unajua kuna mali hujapigwa sasa unajua ni wapi mzee Abdalla unafinywa aje baba hizo gari muliba jana na jana amku kuambo hizo gari muliba jana mtatuambia mali ziko sasa ni kuangora tu lakini mnafanywa kazi wala bro. Kabla mufike pale ndani ya ile room yenye ilikuwa na maji ulikuwa umekapitia mbaya sana. Sina kombe kwanza tumepigwa, nimetolewa di, nimebaki na shot. Nikupigwa za tumetolewa, umepigwa kwa harakati ya kupigwa mob unaona tu juu unaona kando unaona nini una manduki sawa mawe. Shot hadi miraruka nimebaki na leather miraruka. Ikizo kwa gari bado fanyiwa tocha. Pelekwa kwa room ya maji pigwa manyaunyo kuwekelewa ni aje mambaru na wanakufanyanga kazi mbaya ndo uroroe na hakuna kitu tulikuwa tunafaa kuroroa juu sisi tulikuwa tunapiganga tumbo kwa watu hivi sawa. Kuna mahali umetaja ukasema kwamba mlikuwa mmepostiwa Dandora crime free si ni hiyo ngori sasa ndio hiyo anikangwa hiyo ngori ndio hiyo anikwa asubuhi ya ndo saa huo kijana wa mwenye nduthi mwenye tulikuwa tumemuomba senke. Ndo huu ingia anaona. Sasi ni akiona sasi tupia ende mafichoni. Jua alijua shughuli tunayanda. Sasa aliona, imefika hadi saa moja. Siyawewe kani mtu mjanja utajiambia, imefika saa moja na ilikuwa ni shughuli ya saa kumi. Hizo siku zingine tu kamu. Leo tuja kamu. Siningia dando kwanza, dando la crime free angalia. Hiyo ndo ya kwanza. Tumekalishwa chini. Tumefinyiwa mimi niko kwenye leather hapo mori yangu pia amefinyiwa mbaya. Sasa tukishatoka kwa mambaru sasa ndio hiyo kesi hiyo upatiwa nini? Masanse. Tunapeleka ngo wapi? Mbele. Tunapelekwa Mbwenya tunasukumwa. Na ku add mention tu hata miss ko yenda mention. Mori wangu ndo alienda nga mention. Miss Jim mkoro wake aliunganisha ngaze. Au time wa mbele jutuka ba. Tukabana miezi saba. Yeye anatemwa.
Mimi niendelea kukaba juu mimi nitoka after 1 year 7 months ah. Yeye kutoka hizo miezi 7 lakini bila mtoka hivi au enda napigwa na homa mambaru wao mshona. Unajua nijua nini? Au jana homa hiyo kesi. Yaani walikuwa tu wanadai kutumada na cheki. Hiyo kesi sio upati ya Blue Boy. Blue Boy anatupeleka jela. Yaona sasa na yeye kupelekwa jela akai sana ana temo. Hiyo sana anaonesha mama yake aje mko na pesa mnaachilia mwizi. Unaona hivyo ndo wala tu hiyo anatufanya. Wanamshona bila kitu, hakuamboka, ukangwa. Na mimi nikiwa inda napelekwa na rada. Wewe unajua hata sasa hivi tukiwa hivi, mtu wako inda huko na rada haraka sana kushinda mtu wako raia. Arabari zifika sasa hii news tu kwa sana shindwa. Sasa mimi hata natai kutoka. Huko ndani pia siku fine. Huko nje pia sasa nikienda naenda kumadwa. Sana shindwa rada ni gani? Niambia tu mko, niambia sasa nikiwa inda mkoro sasa hadi ashawa sasa. Asharudi roho yake fine na nipana kama na nivisit na nipigia tu matenze na kuwa naonyesha wala ima mimi hadi nikitoka huko. Wala mimi nipeleke tu wote. Wamefanya aje? Wewe unganisha ujue vile naweza enda takani. Atakani Dubai kupiga mboka kama Qatar. Juko mimi kauko nje ndama. Inakuwa wewe usijali wewe utakushughulikia. After hiyo mvua sasa imeisha mvua moja sasa ni mvua. Dozi utoka si unajua vile demona kaba pesa bondi inaenda kishu. Ni utemwa. After nimetemwa hivi walai bro. Mimi najua kitu kwanza nilifanyanga niliendanga wapi? Nienda kwa chief. Mimi peke yangu. Nikaambia chief walai. Najua chief ada alikuwa anajua ngadi nickname yangu Dante. Jua nasikia watu wananilia aje. Masimu nini maobi, unaona? Ndio kisha nimeenda kwa chief wa huku bangu na nikaenda kwa chief wa Dando na cheki. Sasa wale mimi nilichoreza wako. Na kama ndio utaamini, eh? Hadi ni uenda nachukua sasa kuna bwana tangu wa Kelva huku hapa Miscotch. Yeye ni big huko Miscotch. Hizi maubunifu sijui nini namuonesha mimi najua kuchora. Mimi nifundishe ni tu shughuli ya graffiti nataka kumake perfect. Kitu tani keep busy. Yadi senke ilipotelea, unaona? Ilibaki tu hivyo yani. Sasa bado kubaki hivyo na uko raia. Ukikaa hivi atuko idol. Na mimi nilikuwa nimezoea do ya haraka si nitaendelea kuiba na nitashono. Unaona? Naanza kukaa patana na bwemgeni tu motua yeye uchora magari akanionyesha aje wewe nitakushughuliki. Daily tunaenda ananifundisha na nifundisha kidogo kidogo nikamwonyesha aje bado unajua najua kuchora na mkono. Yeye unibaianga mashine ya kuchora tatu. Nimeshaje yeye utakuwa na keep nayo fit. Yaani kaza kuchora tu matatu nini nachora mtu tatu napata tu do unaona? Chora mtu tatu napata do. Do kidogo hivyo. Nikaenda hivyo nikaanza change sana nikakuwa tu. Yaani sina sidai hata muongozano ya watu unaona. Niko tu maeria. Mokoro au niambia nikam tutulie naye sasa. Jojo tuko na plot hapo majei. Anipe nyumba yangu ile ilikuwa kitambo. Natulia. Inaonesha hadi kumbe. Si ati nini. Mtu ulan the hard way. Alikuwa anataka ati hivyo lakini hakuwa anataka nifike ati mali nilifi. Mbaka nipigwe, yali kuwa ntakanga yani. Atika nigenda stenze ya maa nigenda tu jela tu hivi kidogo lakini siyo design. Kini kama mbemamu lakini, siku penda kuangu walae. Mwongo zano, hiyo company. Jodi mini liku, mini boy nimesoma. Kama siku wachianga hiyo form 3, nge kuwa fani yazi. Jodi bado, mi adi talent yangu wadi sijuwa ngini gani. Jibado boli ni fine, boli menipeleka noru, menipeleka TZ. Nacheki. Nilikuwa nachezea anga Sharks under 14. Hiya bangu hapa. Ya Nick Mwendo. Hiyo tu bado hiyo mwongozano ya watu ikafanya nikaachana na ball mogoka. Siku ya game tuko jaba naona niende game ni naweza tukuleza. Jioni tuende tuibia watu. Kwanza hivyo nikaachana hadi na kucheza ball. Sasa kuingia shughuli ya nini? After saa siyo shughuli nakwambia after nimetemwa nimerudi kwa Mokoro. Mokoro unionyesha aje nataka uingie driving. Anipeleka na nifundisha driving. Unionyesha aje. Kama ni nduthi, unajua nyenye unapenda nduthi. Itabidi tu umefanya na Bolt. Sasa siku hizi mimi niupiga shughuli ya Bolt. Unaona? Udingu wale mimi nakwambia hadi kushika mali ya mzee. Si fine. Nilipoteza ndugu yangu kwa hiyo shughuli unaona? Karibu pia bado mwenye alimadwa vile alitoka inda pia ni kaa ndugu yangu unaona. Na pia mimi nilikuwa nikapoteza future ya mine. Juu ningekuwa faa.
Hiyo ndio kitu mimi najua anga ningekuwa fa. Juko familia yetu hakuna mtu asiyekuwa dingo. Mimi ndio nilikuwa dingo hapo. Asiwezi dai kuna ka sister kangu kadogo kamekaa. Asiwezi dai katika nipate nikiwa vile nilikuwa. Hakuna dai nikasomesha lakini sasa sunaona hakuna mboka. Hiyo mboka inanilea ni hiyo anduzi. Sasa tiko stable sana. Unacheki. Hiyo ndio life yangu saa hii. Kwe. Ya kitu inakushinanga tu imenikula ya ndugu ya mai. I know bro. I know ama. Yeah. Hizi ndizo riba mbano nasemanga. Ni riba unaisikia ni kali lakini inaisha ikiwa na uzuni. Mba. Kwa uregret sana ukifikia brother yako kumuingiza kwa crime. Mbaya. Sikuwa na jua itakuwa hiyo design. Nikuwa okay. Adetu kumchanu. Hiyo ni yuma mbaya. Ulikuwa unatumia drugs? Mimi kitu nilikuwa natumia anga tu ni ndom. Ndom na jaba tu na tei. Bro, ukikaa chini wewe wewe unafikiria saizi ungekuwa wapi? Sasa mimi ningekuwa kule. Ama uni video mimi nilikuwa napenda kusoma. Nikuharibiwa tu. Hizo majam session, hizo sijui nini. Wa ukiangalia hii crime yote, nini yenye ilikupea pressure sana? Ni marafiki, walikusukuma sana? Mi pande yangu, ni mamorio. Unaona nini, ituwazi? Company, yo company. Na ilia zianga shule saa, uo mmoja kani introduce kwa mamorio waki. Sani memuamini sana. Kumbe ya najua Kenya nafanya na ni recruit, unaona? Na mimi sasa unajua nilikuwa kijana mdogo sina rada. Nishaanza kushika pesa sasa ni hivyo. Naona demo koro yako ni kadi ya uweze kusaidia. Mimi nishaanza kutafuta do. Kumbe unajua mzazi yamepitia life anajua. Anajua kunje vile kuko unara. Sasa anajaribu kuniambia. Ananiambia mimi naona wewe unaniambia nini? Wewe una rada vile kunje kuku. Kumbe ya ara. Kwa sinanga kiniambia, kiyo kendelea uizi, ni either uizi udedi, amu uizi jela. Na mina unasiezi bambua, labda ni madu. Hivu ndo tulikuwa na jichachanga, tukiyo tumevuta mangua. Yezi bambu, na sasa God, alinibambishanga, julikuwa ni madu. Akanibambisha, akanipeleka pale ndani, akananishaji. Hacha niteme umuri wako, nikupatie exa. Weni kuna kitu na deo nifanyi. Sando vile liyo na ini second chance. Kona tu siyezi waste. Wow. Ndiyo? Wow. Tulie tu sasa. Tuntafute tu mboka. Ataka ni mjei tu bora inalipa. Unaona? Ini usishikie mtu kisu. Unadunga mama ya mtu kisu. Yo si rada. Ibo tu ndo minazaka kuchapia. Kauko uko inje. Unapiga sinu. Jo. Saidu sahi. Kwanza na isirikali. Sauta tu umwa walai. Mungu moja. Heru kae fala. Mafala ndo uishi. Na wao ndo usurvive. Tafuta mboka. Mboka ni mingi. Dozi hiko. Mamori ya udanganya watu. Ipe saraka inakuwa mbaya sana. Jizi zote zote tulikuwa tunapatanga. Hata hakuna mali zikoza. Hata zikuwa into ajela. Nilipigia mama angu. Niko apata hadi umepata leo kimbao, kesho una shilingi, umeenda tena kuibata. Uniambie, yo kimbao imeenda, si niko madem na kukunywa. Umespoil mamori, yo mamori umespoil ukibambo, nadhani hata kuna moja anaweza kuletea sabuni, jela. Watu wenye tu. Okay, uko nje na reason, nataka ni kuiba. Sio ipiga mtu mengo, mimi kwanza kupiga mimi, kupiga mtu wenyewe ama kwanza kushika mama, hizo si rada. Yaani crime I die. Ujua tu vile utatafuta doji, mboka ni mingi. Hivyo tu. To my viewers, I've felt the story. May feel, jamaa ana regret. Bro mine zataka ubonge na mom kama ana kuwatch. Na wa Kenya maybe wenye ulikosea, mii ningependa uombe msamaha bro. Nyanye mimi, mimo kuru wa maini mahali yako kane zaniona.
na muomba tu msamaha sana. Ni hiyo kitu hiyo ni uma mbaya. Kakuna mtu yote hadi mwenye hadi news kingekuwa na uwezo anaweza leta bro yangu. Nimrudishe ingewezeka. Ningefanya. Hata nasema ngeri ingekuwa ni mimi dead. Yakani sasa kuibia. Nokoko inje. Wewe samehe tu. Hivyo tu. Inoma. It's okay. Mm. Pata mwanaume ametoa machozi. It's what you've gone through. Yeah, okay. I do. It's okay. Yeah. Mm. In your life, Joe. It's okay. To my viewers, today's story was so touching and same to me. Wale wenye wanasemanga nalia, it's yeah. Kijana ana regret sana what amefanya. So painful. Yeah. Kwa kweli malipo ya crime ni hapa duniani. Unaona alipoteza brother yake. Saizi ana regret sana maisha yake, you know. Mi bro, naweza kuambia ni shukran sana kwa kuweza kukubali kuchange. Mm. Umekuwa mfano mwema kwa wengine. Yenye umepitia ndani ndio inakufanya mpaka una feel. It's painful, you know. Ningependa tu uambie mtazamaji nini maybe wewe feel kwamba kama mtu amependezwa na story yako, nini ambacho wewe una feel maybe unaweza taka tu support uone maybe maisha yako ikichange. Nimesikia ukitaja sister yako, umesema ndio nitaka namsomeshe mamako ako pale. Nini wewe unaweza taka maybe kufanya bro? Mimi ningepata tu mtu mwenye anaweza nisomesha tu course tu yoyote tu sana tu. Mimi nataka kusomea nini beauty hivi. Hizi shughuli za Madrid, unaona. Kapata tu mtu anaweza nishughulikia ni saa. Bado nilijaribu hiyo tatu niko na siku hizi kona watu wengi, lakini ya beauty hiyo inakuwa imenibamba huko kwa kwaro. Beauty hiyo design Madrid tu, mtu tu yote kwa tu hapo nje anaweza nisaidia tu. Naweza shukuru sana. Wow. Uko na ID bro? Yeah. Okay, tupe nambari yako ya simu na utupe majina kamili yenye kwa hiyo nambari ya simu. Mimi naitwa Dante, hiyo ni short form. Daniel Karaoke. Okay. Kuria. 0796-439-580. Rudia. 0796-439-580. Hiyo ndo namba ya mine. Okay, to my viewers, mimi ningependa venye amesema kama kuna mtu anaweza jitolea kumtrain kumtrain mambo na beauty, ile kutengeneza dread au beauty, tukisema beauty kwa mpaka na ile zile za makucha ni na hizo zote. Yeah. Makeup, makucha, dread, nywele, kama uko pale nje na umebarikiwa na unaweza taka ku support vijana wafanye courses kama zile, ningekuwa advice maybe uchukue nambari yake ya simu ndio nimeiweka pale. Unaweza mpigia umuite mahali huko kuja anze training. Anasema yeye analilia tu familia yake aweze kuona akirudisha mkono kwa familia, maana yake ameyafanya mengi. Unaweza muona ni mdogo lakini mtu mzima, ni mwili mdogo lakini mtu ambaye ni mzima. Bro, how old are you now? 24. Ni mtu mzima, ni mtu akotu tayari. Ama kama uko kule nje na unaweza umepata kazi kule nje kwa kina Canada, EU countries, mahali popote pale na unaweza feel kwamba unaweza taka kumsaidia aende kufanya kazi kule, itakuwa nzuri tena sana. Tuweze kusaidiana, manake kwenye Tales family sisi ni watu ambao tunasaidiana, tunainuana. Riba inaweza kuwa kali lakini inafika mwisho ikiwa na huruma. So inakubalika, sisi zote ni wanadamu na kila mtu anahitaji second chance. Na kwa kweli umesikia akisema kwamba wakati alikuwa amefungwa pale ndani, mwenzake akaweza kuachiliwa na akakuja akatolewa na wazazi wake, pesa ikapeanwa kutoka kule nje, jamaa aliweza kumalizwa. Anasema kwamba alilan kitu kwamba
Mungu alimpea second chance. Manake wangetoka wote ile wakati, kwa kweli saizi hatungekuwa tunaongea na yeye, angekuwa pia yeye alishamalizwa. Na ana regret sana kwamba aliingiza brother yake kwenye crime, na kisha baadaye brother yake akapigwa visu na akakufa. It's so sad. And today's story yake Dante tunaifikia tamati. Make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare show kama hii yake Dante iweze kuwafikia vijana wengi ambao bado wanaingia na kuweza kusumbua watu na mapikipiki pale nje. Wajue kwamba crime doesn't pay. Na ikikulipa, inakulipia pale kaburini. Leo hii hadithi yake Dante nimeifikia tamati. Till next episode, nikisema kwa heri.